President Uhuru Kenyatta, yes, amefanya kazi mingi kama... Wakati wa muhula wa kwanza tuliona mabadiliko makubwa na tukawa na matumaini. Hata ingawa, maendeleo imekuwa chini hapa kwa mlima. So, generally, yeah, amejaribu kuunganisha nchi. Huyo mtu amefanya sisi watu wa Central Province kuonekana sisi kama ni watu betrayer. Kama sisi ni watu wakusaliti watu wale wengine. Kwa leadership yake hatutamsahau. Sababu kama the Baumau Road, the Thika Road, hizo nizo tumeona ameweza kutusaidia sana. Lakini hali ya uchumi ilizorota. Ndani hatuwezi mlaumu sana vile, lakini mimi naweza sema amejaribu. Na Mungu ambariki. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo popote pale ulipo. Na kama waswahili wasemavyo ni kwamba kilicho na mwanzo hakika kina mwisho, huku msemo huu ukipelekana sawia na kuhusiana na kiongozi wa sasa wa taifa la Kenya ambaye si mwingine ila ni rais wa taifa, akiwa ni Rais Uhuru Kenyatta. Na bila shaka mtazamaji, kama mnavyofahamu, ni kwamba safari yake Rais Uhuru Kenyatta wakati ambapo alianzia na sasa mwaka huu 2022 ndio safari yake ya uongozi imefika tamati, kwa kuwa tuliweza kumpata kiongozi mpya ambaye ni William Samoei Ruto. Na hivyo basi mtazamaji, tutakuwa tunazungumza na wakazi wa eneo hili haswa wa Kenya wote kwa ujumla, ili wapata kutueleza kwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni kuondoka ama ni kungatuka, anangatuka kutoka madarakani. Basi tutakuwa tunawauliza ni kipi ambacho watakuwa na mkumbuka nacho Rais Uhuru Kenyatta. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mwangi. Aya Mwangi, kwa kuwa rais wa sasa wa taifa la Kenya ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta sasa anaelekea kutoka uongozini, na kuna yule sasa rais ambaye ataingia mamlakani apate kuchukua hatamu ya uongozi, na wewe kama Mkenya, ningependa utueleze ni kitu gani hiyo ambayo utaishi kumkumbuka nayo Rais Uhuru Kenyatta? Kitu ya kwanza, nitaishi kumkumbuka na kutuletea port yenye iko Maima hiyo. Ametuletea barabara ya Maumau Road, ametuletea barabara ya Demethio Road, eh? Kwa maendeleo mingi ameleta kwa hii nchi yetu juu amani, vita tulipojapata kwa hiyo miaka 10, isipokuwa tu ni hapa tu kahitirafu ya unga tu kidogo, ametufanyia kazi. Mimi nikisema kwangu, hakuna siezi, yani hakuna kitu mzuri ametuachia huku. Yeye ametuachia mambo mbaya, sijui nini. Sasa mimi hata siwezi mkumbuka na kitu. Mimi naona tu atoke na aende apumzike vizuri. Demurikana leo atoheire kama tukaiga na thiku igire agituheni na getha tumuthure. Atuigite na ngaragu na nende aibuka. Na twamuthuria tukiwa nika itu turathura na uni kai tukara tuhutirie. Amefanya kazi. Amefanya kazi kabisa. Amefanya kazi kabisa kwa sababu ametutengenezea barabara. Hata ni venye watu wanasema mafuta iko juu, na sio Uhuru ameongeza. Hata unga sio Uhuru ameongeza. Ni venye uchumi ilikuwa juu. Lakini sasa unajua tulianguka, na tukakubali. Ile la kobo naweza mkumbuka ni jambo la kuweza kututengenezea mabarabara jini kaunti ya Nyeri na Mount Kenya region. Na the leadership yake haijakuwa baya, kwa ligana ni pale mwanzo wa akianza akaanza vizuri, baadaye sasa akaweza kutukibiza na shumi mara kupandisha uga nini. No, kwa leadership yake hatutamsahau, sababu kama the Baumau Road, the Thika Road, hizo nizo tumeona ameweza kutusaidia sana. Hizo ndio na at least kuteremsha nini economy ya Kenya in Mount Kenya region. Hiyo ndio ile mi yangu naweza sema hapo alijaribu na akaweza kung'ang'ana, sababu tukiweza kumbuka mzee Kibaki vile aliweza kuondoka, kaweza kututafutia leadership nzuri in Mount Kenya region. Na Yakoba yeye ameweza kujaribu yake, kwangu naweza sema aliweza kusaidia ya garau ni pale hakuweza kung'ang'ana vile wa Kenya alikuwa anataka. Rais Uhuru Kenyatta, vyenye naweza kumkumbuka naye, mimi naweza kumkumbuka na mambo ile yote amefanya, mambo mabaya, kwa sababu huyo mtu amefanya sisi watu wa Central Province kuonekana sisi kama ni watu betrayer, kama sisi ni watu wakusaliti watu wale wengine. Na sivyo tuko sisi watu wa Central Province, sisi ni watu wa kufikiria mtu vyenye mtu president wetu anatuambia, hiyo ndio tunafuataga. Alituambia 10 yake, 10 ya Ruto,
sasa alimbitre. Na sisi ndio tumependa kumuonesha, sasa si wakati ule wa zamani, sasa kuna kizazi kingine, si kile za kiasamani, ndio tumefanya tuchague huyo mtu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ile nataka kumwambia, ni kufanya huyo mtu aonekana kama yeye ni mwizi. Na kusema ukweli, hakuna mtu yako na uhakika kama Uhuru ni mwizi. Juu wewe ukienda kwako unakuta vitu ziko sawa. Ule mwingine anasemanga vitu zake amekuta ziko sawa. Watoto wako sawa. Nyumba iko sawa, hakujaibiwa kitu. Kama ni wizi wa hizo pesa za semekana za nchi, hata wao ni wezi. Walianza kuiba kutoka mababa zao. Na hakuna mtu anaoulizaga. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe chakula za kila siku. Lakini vitu zile uchumi yetu wanaendelea na kudhorota na kutuibia. Pesa ya COVID waliiba. Hakuna mtu amechai kuja kushikwa. Pesa ya dawa alisema atatoa watu wale waliiba. Mpaka waleo hajatoa. Ni nini anakuwa akifishiria? Ni nani hao anakuwa akifishiria? Kwa hivyo unga tunanunua shilingi 200 kitu na 50 kitu hatujaifanya. Kwa hivyo mimi kwanza simkumbuki, hata sitakai kuona hata yeye kwa TV. Nasikia akinyaa. Hakuna kitu kingine. Mimi kwa mkumbuka Uhuru ni wa kwetu, kutoka huko Murang'a na kutoka huko Kiambu ndio nikarudi Murang'a. Sasa niko Nyeri, lakini ile kitu imeniuzisha sana ni kitu moja. Huyo mtu walikuwa serikali moja, na walikuwa wanapanga serikali moja na Samuel William Ruto. Sasa after that yeye alikuja, hiyo serikali ilikuja ikaambiwa mpaka waende heki, wakapeleka mpaka heki ndio wahukumiwe. Na wale watu walikuwa wameacha huku, bado walikuwa wanangojea watoke huko, wakatoka na kesi ikaisha. Sasa ile shida iliingia ni kuja kugeuka huyu mtu, tuliwachangilia wote ndio wakiongoza serikali yetu, lakini yeye mwenyewe akuja kugeuka akasema huyu mtu hafanyi kazi. Na huyu mtu ananyimwa kazi inaingia kwa wengine. Sasa wakati aliona kazi, hata kama ni mimi nikinyimwa kazi mahali nafanya, si nitatafuta kazi nyingine. Sasa huyu William Ruto ndio aliona, wacha mimi niwaachie ofisi, mimi niende nikafanye kazi. Sasa hapo kwa maoni yangu nikaona wacha kura yangu hawezi pata. Awadhari hata ingekuwa ni mjaruo yeye mwenyewe tungemchagua. Hata kama ni Raila tungemchagua, lakini alikuja kutuweuka. Akawa yeye ni kama mtu anajifanya kinyonga pande hii. Sasa hata tukashindwa, tukasema wacha sisi tusukume huyu jamaa walikuwa naye heki. Juu inaonekana hapo kuna siri ilikuwa imefichwa, ndio iwe ni hivyo. Sina maoni mengine. Uhuru Kenyatta hakuna kitu tunaweza mkumbuka nayo. Ni kufinyika kusema ukweli, ametufinya. Ni kutufinya, ametufinya. Aliyekuwepo wakati wa Kibaki, tuliona matumaini ilikuwa kali sana. Na kulikuwa na pesa, kila jambo ilikuwa rahisi. Lakini wakati wa Uhuru, tumefinywa kusema ukweli. Kaunga, diyo hiyo kako, almost 250. Ukija kwa spares kama za gari zile tunanunua, tunaona kina oil zimepanda, kina brake pads zimepanda, kwa bei iko juu sana. Kila kitu ukienda kwa duka iko juu sana. Lakini wakati wa Kibaki haukuwa namna hiyo. Kwa rais mtarajiwa yule saa tulie naye, yule tulimchagua rais Ruto, sasa huyo ndio tuko na matumaini kama ile tu ilikuwa ya Kibaki. Tuko na hai iko, tuko na maono iko juu sana. Tunaona inchi itakuwa sawa. Kwa hivyo hakuna kitu tunaweza sema tunakumbuka Uhuru nayo. Ni kutuvinya tu, ametuvinya. Yenyewe kusema ukweli, wakati wa muhula wa kwanza tuliona mabadiliko makubwa na tukawa na matumaini, sababu walifanya kazi vizuri na deputy wake na wakaweka msingi mzuri wa infrastructure. Tukaona barabara zimeanza kujengwa na tukawa na matumaini makubwa ya kwamba hata nafasi za kazi zitakuwako na watu wetu wataweza kujimudu. Lakini muhula wa pili tuliona mambo ilibadilika, na tukaona sasa kuliko kufanya kazi pamoja ni majibizano, kukaa na mirengo miwili. Lakini haya hayakutatiza sana shughuli za ujenzi wa barabara ambayo zilikuwa zinaendelea, lakini hali ya uchumi ilizorota. Kwa hivyo hata kama tutamkumbuka ya kwamba kama president ambaye alijenga barabara kwa wingi, akawa ya kwamba ameweka msingi mzuri,
hali ya kimaisha, hatutamkumbuka kama president ambaye alisaidia pakubwa katika kuinua uchumi hasa kwa wananchi wa chini. Na sasa sema sisi kama wakaaji hapa Nyeri, rais anaye staff, tunaweza sema sisi hatuwezi furahia sana ile mambo ametufanyia. Hata ingawa kuna barabara moja iko hapa, hii Maradu College, tunaona hata kama haijamalizika, hiyo ndio ile kitu tutakuwa tukikumbuka na pia hapa. Hata ingawa maendeleo imekuwa chini hapa kwa mlima, tukiangalia kaunti kama hii yetu compared na kaunti zingine, sisi tumeachwa nyuma. Sasa tunatarajia huu rais mpya, huu Daktari William Ruto, tunaona mambo itakuwa sawa sawa. Yenyewe President Kenyatta alikuwa amefanya kazi na amefanya kazi, lakini hata kama hakumaliza, kama tuseme hii barabara ya kutoka Theka kufika Marwa ilikuwa imekuja, lakini kwa sasa ukienda huko ataweza pada maidi huko na ime kwa sasa ni baya, hakumaliza, yani hakumaliza, isipokuwa huwezi maliza kazi yote. Yenyewe amefanya kazi, lakini ile makosa alifanya wakati wa mwisho tunaona kama ametusahau. Ametusahau kwa vile tulikuwa tumemchagua kwa roho na tukampatia kazi kwa roho mzuri, lakini mwishowe alifanya kazi mwanzo, lakini mwishowe akakuja nini, akatuacha hivyo. Hata ametuacha hivyo, hatuna kikada. Alituambia vijana wetu wataandikwa kazi, watapata kazi, lakini kwa Nyeri saa hizi watoto wanarangaranga hapa, vijana wetu hawana kazi, hawana kitu wanafanya, wamekaa hivyo. Mimi ndamkumbuka wakati wa kwanza walikuwa salama kabisa na William Ruto, lakini alitufanya matendo mbaya kwa kumpenduka sozo, lakini sisi tulichagua William Ruto sababu alitusaidia kabisa, ndio tukachagua Uhuru. Sozo, mimi nataka kusema Uhuru alituacha kwa shida sana. Ni barabara tu yenyewe ametujengea hapa, kwingine sioni kitu kingine. Hakuna ni kutupinyiria tu. Uhuru Kenyatta. Najua jamaa ametusumbua sana. Najua sasa kila kitu imepanda bei. Unaona mafuta imepanda bei. Sasa hivi hatuna customer, ukiangalia hapa kazi yetu iko chini. Unaona? Sasa kazi yake tuseme tu amejaribu huko kwingine, lakini huku ametuharibia uchumi. Kila ukienda kwa supermarket, ukienda na dhao mbili unatoka na paper bag ya shilingi 10 na haijaja, unaona? Kikuja hapa kuna kubeba customer, hakuna pesa. Unaona? Mafuta imepanda bei, kila kitu imepanda bei, unaona? Okay, sasa President Uhuru Kenyatta, yes, amefanya kazi mingi kama infrastructure, sababu sasa kama barabara zimetengenezwa mingi, alafu pia kama SGR, unaenda Mombasa haraka, unaweza enda hata leo na urudi leo ukitaka. So hiyo ni kitu moja na mkumbuka nayo. Na pia kuna kitu ingine, kama tukiangalia wakati wa elections, mimi naweza sema hata tukisema in a positive manner, yeye ndiye amefanya kukuwe na amani. Sababu hapo 2013 ukikumbuka wakati aliungana na Ruto, hizo ni communities mbili zilikuwa hazitaki maelewano wakati wa elections, lakini sasa hizi umepata wakati aliunganisha the two communities. Ndio maana unaona hata saa hii kama huyo Dr. William Ruto ambaye ndio president saa hii ameweza kusanya kura pande ya almost kila eneo kwa nchi. So hiyo ni kitu moja naona in a way aliweza kuunganisha nchi. So hata kama alituelekeza pande ingine tuseme ya upinzani ya Raila, sisi sema kwa ubaya sana, lakini tunaweza ona hata vile watu walipiga kura, kila mmoja hapo ndio hata tulikuwa tunashindwa ni nani president. Kila mmoja aliweza kupata kura kila maeneo. So hiyo ni kitu moja tunaweza ona, Uhuru alijaribu kuunganisha, kwanza akatuunganisha na hiyo community ya kina Ruto. Sasa hiyo ilikuwa anajaribu pia kutuunganisha na hii community nyingine pia ya Raila Odinga. So generally amejaribu kuunganisha nchi hata kama maisha imekuwa ngumu kiasi fulani, hatuwezi mlaumu sana vile, lakini mimi naweza sema amejaribu. Sioni. Sioni, lakini naweza sema kwa saa hii
kwa wale president wamekuwa before wamefanya kazi mabarabara ametengeneza kwa sahi stima hakukuwa mashinani hakukuwa na stima sahi ameweka stima by there amefanya kazi kuliko the previous presidents wenye walikuwa watatu wamefanya kazi kubwa kukunwa alimaliza ile project ST yale ilikuwa imeanzishwa alimalizia na zile project ameanzisha mpya mpya I hope mnyata na nini Dr. Ruto akiingia ataizimalizia. Yeah. Mimi ndamkumbuka kama youth amesaidia mayouth na si lazima nisaidie mimi but youth wamepata kazi wamesaidika tumekuwa kazi mtaani tumekuwa NYS yes tumesaidika kwa uhuru sana. Uh-huh. Yeah. Na tutamkumbuka kwa kutupatia kazi kusaidia mayouth. Uh-huh. Lakini kitu kingine penye amekosea ni pale alimruka Ruto. Unaona? Kama tuliwapatia kazi wakikuwa wameua walienda ICC tukaambia wameua. Tuliwapatia kazi. So sasa hii hatuwezi ogopa kupatia mwizi kazi. Na Ruto si mwizi. Na hatuwezi ogopa kumpatia kazi. Hata sisi Wakenya wote hapa ni pali tumekosa pa kuiba. Hata mimi nikapata mali ya kuiba nitaiba tu ama aje. Eh, so wasiseme ati Ruto ni mwizi. Wizi na genocide ni gani kubwa. Genocide ndio kubwa, si ndio? Juu wamefurusha watu makwao nini na tuliwapatia nini ile nafasi. So waache Ruto afanye kazi yake. Kitu nye tunasema anaweza kumbuka nayo, his first term, alifanya kazi, alituwekea stima, akajenga barabara. Lakini, item ya pili, ameharibu uchumi sana. Hiyo hakufanya vizuri, lakini, visawa tu, tunamwambia, asante kwa aliyofanya. Lakini sahi tunataka Ruto, tuone venye atatufanyia kwa nchi yetu. Tuone kama atashukisha hii uchumi. Iko juu sana. Hii uchumi haiko sawa. Hivyo tu. Ni kugona kwa ni athiĩ kũhurũka rĩ. Atigĩre bũrũri kĩrathimo. Ona ũrĩa ũkoya thamaki amũrathimĩ agĩthiĩ. Na acoke amenye arĩ o Kenya yao na athiĩ kũhurũka. Ona ririkanage andũ arĩa akũrũ. Ono si ogoka nejo ni akulika na adu alia kuru. To ni tole ya gazi na munu. Toto nako nebesha isi sisro si akuwa yale. Lege neto nina gamieri ye tato. Oli ogoka na kialika ni adu akuru. Ona agaizi ya nina gena. Au mwira ni agaizi ya neatimia anyele alia kuru. Na okage na alika na ge adu akuru. Toto ni omo ilawe ya hati. Na kuma omoze toti yetu ataizika. Na toti yetu anakelea tuwaru wagira. Ono omoze yoyo. Ato lirikane. Na tolikano ni ole awoka. Todo ona izwe kile ya tuwe kilele. Tuwa wakila polo nine geza tuka agunika. Na siyana sito ika agunika. Izwe kedo tuta agieda. Ole agieda kweoza maki na hinya. Izwe tutige mweda. Niale kiosho ora tola azulile. Na izwe tola azule izwene. Na tola azule aginya Kenya yose. Ale kwa lutewe ila. Na ale kwa atozo deke ole ozo deka. Toni modo liika na ginya adwa duzi. Aroka gakaria na wega na karikanira na wega bururi wothe agacera na andu makamuigure arauga kitu ya kwanza mimi naweza muhurumia sana kwa sababu kama kuna rais mmoja amekuwa na uongozi gumu ni yeye kutoka hao uongozi wote hakuna mwenye amewahi kujipata katika shida enye Uhuru amejipata kwa sababu hiyo kumekuja corona mambo ikamzalia mingi. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza ni kumhurumia na kusema ya kwamba amejaribu. Siwezi ongea ubaya wake kwa sababu yeye ni kiongozi na kiongozi lazima aheshimiwe na akiwa mbaya akiwa mzuri lazima aheshimiwe kwa sababu ni sisi tulimweka hapo. Lakini akumbuke ahadi ni deni. Alisema yake 10 ya Ruto 10. Na ndio maana tukatokea sisi wote tukapea Ruto kwa sababu wasimsubue. Waatilie yeye afanye kazi na ajue ahadi ni deni na Mungu ambariki. Naam, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo kama jinsi ambavyo umeweza kusikia na kutazama kutoka kwa wananyeri na Wakenya wote kwa ujumla kuhusiana na yale ambayo ama ya jambo ambalo wataishi kumkumbuka nalo rais wa taifa la Kenya ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta huku wakati ambapo sasa anaelekea kustaafu kutoka katika masuala ya siasa na vile vile masuala ya uongozi. Nikiripotia runinga ya Elisamo, jina langu ni Mary Endongo.